good evening, my wonderful millionaires. Imagine, sapa nasukua tiunsi bando wanaendelea kukupatia another chance ya kukua a millionaire. In 19 days, unakuwa millionaire wa 5 million Kenya shillings. Na kila siku, taimagine unakuwa musindi wa 50,000 every day. Na musindi wetu wa leo ni none other than Jesse Kimani Kimashia. Hongera.